Nimekaa pale guest, napiga sasa hesabu za mama anajua hizi ndio siku ambazo nitakuwa nipo shule. Sasa okay, nikifika nyumbani ili nipewe nauli ya kwenda Dar es Salaam na kwenda kuanza kutafuta maisha huko Dar es Salaam na nini, inabidi nionyeshe result slip. Nitafanyaje? Nitafanyaje? Na umeishia njiani. Nimeishia njiani na hata mpango wa kwenda shule sina, kwa sababu ile pesa naona inaniuma. Yaani sasa naenda kufanya nini wakati mimi ndo ninajua siendi chuo na nini. Kwa kitu nilifanya bwana, nilifanya uhuni mmoja hivi, vijana majenzi wanajua. Nilimtafuta rafiki yangu mmoja hivi ambaye alikuwa ni rafiki yangu ambaye namsimulia almost kila kitu ambacho napitia. Japo sikumweka wazi. Kwa nini? Yaani sikumweka wazi kwamba siendi chuo. Ila tu nikamwambia mimi kutokana na napenda hichi kitu, napenda kuwaso, napenda kufanya nini. Naomba tu unisaidie. Yaani result slip ni kitu ambacho si unaenda tu kionyesha chuo cheti ujinga ambacho kinatakiwa. Hapo nikijua mimi hicho kitu sipeleki chuo wala nini. Ila tu sitaki yeye ajue kwamba mimi siendi chuo after there. Nikaa nimemwelekeza, ngambia mimi naomba rafiki yangu ambaye ameenda shule kuchukua, naongea naye ananitumia hapa, tunaifanya tu ya kufoji na nini ya kuonyesha wazazi. Mimi nataka tu kuonyesha wazazi waamini kuwa kweli ulienda na umerudi. Sasa na yeye nikamwambia mimi hapa nilikuja kufanya kazi na nini, sasa si una hivyo, yani stories za kumdanganya. Akakubali kunifojia ile kitu. Tukaa tumefanya pale madude, tumeitengeneza sasa hiyo story. Akanipatia. So nikakaa pale mpaka siku ambazo mama anapiga mahesabu kwamba nitakuwa nishafika shule, nimechukua, nimerudi. Nikarudi sasa nyumbani. Nimerudi nyumbani, nikawapa ile kitu, wakaiangalia, wakaona okay, matokeo ya mtandaoni ndo haya, mtoto wetu amefaulu, tunashukuru Mungu. Sasa kilichobaki ni kwenda chuo. Tafutiwe hela sasa. Atafutiwe hela sasa, si ashapata mkopo kwa hapo, mama anajua ananipa tu pesa ya nauli na kujikimu tu siku za mwanzoni, kwa sababu mkopo labda utanisaidia kupata hostel, kupata nini hivyo. Mama akawa ametafuta ile pesa muda wa chuo unavyokaribia kwenda. Akafanikiwa kunipatia. Amenipatia, nikaaga kabisa nyumbani kwamba naenda chuo. Sasa hiyo walimu nilichagua walimu ya UDSM main campus. So nilipofika nilimwambia mama kwamba naenda kusoma UDSM kwa sababu yale majibu ya chuo si nilimuonesha, ngamia kwa una confirm cha UDSM. Kwa anajua mwanangu anaenda Dar kusoma. Basi nikafika Dar, kama nitafikia mpaka na ndugu yake kufikia, alikuwa ni mama yangu mdogo. Nimefikia mpaka kwake. Sasa unajua ile mzazi anajali siku za mwanzoni na nini. So hapo mimi nafuata kila hatua ambayo yeye tunakuwa tunadiscuss kutokana na anavyojua. Lakini mimi moyoni nakuwa nawaza nitafanyaje. Sasa amenipeleka, nimefikia kwa mama mdogo, ambaye mama mdogo anajua natakiwa niamke kwake asubuhi nianze kufuatilia processes za chuo. Ndio. Hivyo na nyumbani kwake ni karibu na chuo ninachosoma. Kwa hiyo kwa mwaka wa kwanza kupiga hata hesabu za mimi kutafuta pa kukaa. Akijua nitakaa hapo. So mimi nikafika kwa mamangu mdogo. Nimefika pale nikamwelekeza, na yeye ndio hivyo akaa anajua nini kimenileta na vitu kama hivyo. Asubuhi yake sasa nilipofika, si ndo anajua natakiwa nianze kufuatilia processes za chuo mapema. Nakumbuka hiyo asubuhi ya kwanza ananiambia, nimeamka sasa, namwambia mama mimi sasa ngoja naende chuo nipeleke hii result slip nijue na processes zote na kila kitu ili tuone inakuaje. Basi mimi nilivotoka pale sasa, sina marafiki zangu ambao nimemaliza nao form 6, wengine walikuwa shaenda tayari. Na si ndio wote tumeapply mwaka huo. Kwa sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa amepata chuo IFM da nilisoma naye form 6, lakini anaishi Kigamboni kwa dada yake na yeye pia alikuwa chuo. Mimi nimefikia karibu na maeneo ya UDSM huko. Kwa hiyo asubuhi mimi nimeaga, kumbe huko tayari usiku nilikuwa nina chati na wale marafiki zangu na nini, kwa naambia asubuhi nitakuja kukuona yeye na hivyo na hivyo. So asubuhi nimeaga pale kwa mama mdogo. Nimeondoka nikaenda kuonana na rafiki yangu, nakumbuka. Nimeonana naye, nikamsalimia vile, tukapiga story, tukakaa na niuliza chuo umepata na nini na nini. Nikamwambia mimi nimekosa mkopo hivyo, yani yule tu nikamwambia mimi nimekosa mkopo, kwa hiyo nafuatilia pesa. No, sikumwambia ukweli wote. Nikamwambia tu mimi nimekosa mkopo, kwa hiyo nafuatilia kama nitapata, sijui kwa nirufaa na vitu gani, nitaenda chuo, nikikosa nitaenda hata mwakani. Mwaka ujao dirisha likiwa limefungwa, na hisi anajua hayo mambo huaga yana muda. Kwa hiyo
so yani so rahisi kunijudge, na tumemaliza wote, anajua kila mtu anajua kwamba anatakiwa asome hivyo. Kwa hiyo akawa amenielewa, akaniambia kwa hiyo umefikia kwa mama yako mdogo, kwa nini sio usikie kule na nini sasa kwa machuo, si unajua marafiki tena na hivyo kutoka shule wote ya. Nikamwambia nitakuja dia hapo. Moyoni nashukuru Mungu, naona Mungu mbona kama vile umejibu maombi yangu. Kwa sababu nilikuwa naanza pale kwa mama mdogo, nitakuwa naamka kila siku naenda wapi? Ni bora nikitoka, ni bora nikiwa kwa rafiki yangu niko free, hata nikilala hata niuliza, hata nikifanya nini hata niuliza chochote. Na hamna mtu anayeniona wa karibu aone kwamba Juju hasomi au Juju hafanyi nini. So nika nimeenda kwa rafiki yangu. Sasa ile kwenda nikarudi kwa mama mdogo, nimemwambia mimi nimeenda chuo, nimefuatilia na nimepata hostel hapo na nini, kwa hiyo nitakuwa situmii nauli, nakaa hapo chuo. Naomba mama niwe nakuja kukuona kwa sababu hostel bei rahisi, afu nina mkopo, kwa hiyo bomu langu linalipia, sina matumizi mengi. Kwa ile kutokana na watoi hela, mzazi unajua ni rahisi kukubali kitu ambacho watoi hela kwa wazazi wetu. Anaona inampunguzia mzigo. Na kwa sababu pia na mimi najua hali halisi, hata nikisema niondoke kwa kuomba hela, hiyo pesa naomba kwa nani? Najua nyumbani ndo kupo hivi. Basi nikatoka nikaenda kwa huyo rafiki yangu hapo, na mama pia nikamwambia hivyo, mimi nimepata hostel chuo na nini. Nimeenda kwa rafiki yangu. Sasa maisha ndo yakaanzia pale, maisha yameanzia pale. Sasa simu ninayo, namba za watu ninazo, shida sasa ndo kwanza kutafuta connections za kwanza kuhaso. Sasa kwa sababu Dar es Salaam ni mgeni, sijawahi kufanya kazi, sijawahi kufanya nini. Tofauti na huku Iringa kidogo, nilikuwa hata biashara tu ya mama pia imenifanya nijuane na watu wengi. Kwa hata nilivyoleta biashara yangu ya makeup watu walipokea vizuri, afu nishafanya kazi sehemu nyingi. Kwa huku ilikuwa ni rahisi. Sasa nimefika pale bwana, maisha yameanza. Nikaanza sasa kuwaza mimi naenda wapi. Nikaanza kuwatafuta watu wangu sasa, marafiki zangu wale ambao mlisoma wote mmekutana. Wale sasa wa mtaani, kwa sababu pale kazini kwa mama nilifahamiana na watu wengi, wengine walikuwa wanaigiza na kipaji pia cha kuigiza. Story imenifanya nikumbuke. Na kipaji cha kuigiza vizuri sana. Kwa hiyo nikawa nimeanza kuwatafuta wale marafiki zangu sasa wa nyuma, ambao kidogo tulikuwa tuna mawasiliano na nini. Wengine nilikutana nao hapo ofisini kwa mama huko na maanisha. Kuna kaka mmoja kipindi hicho kulikuwa na wale vijana ambao wanacheza movie afu wanatembeza CD. Kuna kaka mmoja alikuwa ni mteja wa chakula pale kazini kwa mama. Kwa hiyo tukawa tumezoeana naye, afu alikuwa ni rika letu tangu kipindi kile. Sasa si unajua tena wakaka wanavyopenda utani na wadada na nini, rahisi kuzoeana. Sasa yeye alikuwa anaigiza na akawa ananiambia kama unataka kuigiza njoo na hivyo na hivyo na hivyo, lakini by that time mimi nilikuwa nasoma. Kwa hiyo hata akiniona pale labda nakuwa nimeenda weekend tu kumsaidia mama hivyo. Ikabidi nimtafute, maana alikuwa ananiambia mimi naigiza na kina Wema Sepetu, mimi nafanya nini, mimi tena mgeni jijini. Ungesema si ndo hapa sasa. Acha kwanza ninywe maji. Nikasema si ndo hapa sasa, nimepata connection. Akaniambia nitakuja hapo, unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Kigamboni. Sasa hapo mimi napiga aso zangu, wazazi tayari wanajua nimesettle hostel nasoma. Nikamwelekeza ninapoishi, akaniambia nakuja kukuchukua, mimi na shoot sana movie kila siku. Watu kama wewe wanatakiwa na nini. Nikasema asante Mungu jamani. Mungu anasikia maombi. Basi nikawa naendelea kuwasiliana naye hapo, nipo kwa yule rafiki yangu. Yule rafiki yangu kumbuka pia anakaa na dada yake. Kwa hiyo watatu. Na analishwa na dada yake. Kwa sababu kumbuka mimi nyumbani wanajua nina boom, kwa hiyo sipati pesa. Kumbe mimi huku sina boom, natakiwa nitafute pesa. Lakini nimeenda sina kazi, sina chochote. Lakini yule dada nashukuru Mungu tu ndo, yaani na yeye Mungu ambariki sana. Na hivyo alikuwa tu na moyo wa binadamu pia. Akawa anatulisha na mdogo wake hivyo. Huku mimi naendelea kujitafuta. Sasa wale wakawa wanajua nimekosa mkopo, kwa hiyo nita apply mwakani. Kwa hiyo ikawa rahisi kuniacha nikae pale, na nikamwambia jamani, si ninajua hali zetu, kwa hiyo siwezi kumwambia mama, nita apply tu mwakani naweza hata nikamwambia mama mimi nilipostpone mwaka na nini. Tukawa tumeelewana. Sasa nimekaa pale kwa yule dada na mdogo wake, huku bado naendelea kufight. Huyo kijana sasa ndo amenidanganya. Tangu aliambia nitakuja, jamani vijana ni waongo, msije mkawaamini. Vijana wa Gen Z. Vijana jamani, majenzi ni waongo.
anataka nini? Kwa kudanganya ndoto na kina Wema Sepetu alinidanganya yeye mwenyewe. Sasa ukubwani ndo nakuja kuvuta picha hivi, mimi kwa nini nilidanganyika? Maisha yake mwenyewe alikuwa anakuja anaomba mpaka chakula cha buku, alafu ananiambia anashuti na kina Wema Sepetu. Kuna mwingine unajua na yeye kuchanganyikiwa kwamba ndo maisha yashanivuruga, natakiwa ni hustle nitoboe hivyo. So nashukuru Mungu hata yeye vile alivyonidanganya nikaa nishaanza kuzoea mtaa, natembea na yeye rafiki yangu anayesoma kule kidogo, nakutana na watu kwa kidogo, nishaanza kuwa na connection na watu wa kule wengine. Yeah. Ikatokea kuna rafiki yangu mmoja alikuwa Dodoma. Alipokuwa Dodoma akaniita tukafanye kazi. Dodoma. Nikamwambia kazi gani? Akaniambia kuwa na shuti. Wanashuti movies, sijui wanafanya nini na nini. Na tayari ushapenda kuigiza. Sio tu nishapenda ile kuliko kukaa nyumbani, ni bora niende kule nitapata hata chochote kitu, nitaongeza pia experience na maisha ya mtaani na nini, kwa sababu nilikuwa ndo naanza maisha. Yeah. Kwa hiyo nikasafiri, nikafika mpaka Dodoma. Nimefika hadi Dodoma, nimefikia guest. Nilifika Dodoma mbali. Hiyo sehemu nilienda siku ya pili. Sasa huyo kaka ndo aliniambia kwamba wanakushutia ndo kunaitwa Mtyuka. Kulikuwa ni kijijini mwaka huo. Kulikuwa ni kijijini. Mimi nikaa nimesafiri mpaka Dodoma. Nimefika pale nikachukua guest. Nimechukua guest, yule kaka akaniambia nakuja, sijui tuko maporini na nini, yani ananipa kalenda. Nikasema okay, ngoja nivumilie kwa sababu nishafika mpaka hapa. Kwa nini sipati? Anambia mama, simu zako unacheza huko sijui. Nikamwambia sawa. Nikaa namsubiri. Nimekaa pale, ila hakutokea. Siku ya kwanza hakutokea. Sio tu siku ya kwanza, nimekaa guest karibu wiki. Nimekaa guest karibu wiki. Na kila siku nalipa? Kila siku nalipa. Sasa natakiwa kula, natakiwa kunywa. Ikatokea kuna sehemu moja nilikuwa naenda kula chakula usiku. Huko Mtyuka kuna baa moja nilikuwa naenda kula chakula usiku, kwa sababu yale mazingira yalikuwa ni kama ya kijijini fulani hivi. Kwa hiyo sehemu za chakula nzuri kidogo na nini ni moja. So kutokana na hapo nilipokuwa nimefikia, kuna sehemu moja palikuwa karibu ni baa wanauza na vyakula na nini mpaka usiku kuanzia asubuhi. So nilikuwa na mazoea ya kwenda kula pale usiku, nilioneshwa pale ndo pakula tangu siku nimefika. Baadaye nikaja kupiga hesabu siku ya mwisho, pesa mfukoni imekata. Na bado upo guest. Yani nikiangalia pesa nilionayo, either initoshe kulipia usiku wa leo nilale, niamke nijue naenda wapi, na sina nauli, yani sina pesa ya kutosha, yani na pesa haba yani ya kunisaidia kwa usiku mmoja I can say. So hiyo siku nikaa nimeenda pale ambapo huwa nakula chakula. Pale bar. Kuna dada mmoja alikuwa kila nikienda pale ananihudumia, na ilikuwa kwa sababu sijaenda mara moja, nishakaa kama wiki. So unajua tena mazoea naye, hata akiambiwa watu yule dada vipi na vipi, yeye kuniambia anaona mimi namkataa na vitu kama hivyo. Kwa sababu nilikuwa najua kule mimi akija. Kwanza nilikuwa yani baa yenyewe pale naenda tu kwa sababu ya kula, sio kwamba ndo yani nimezoea ama napenda ama sijui ni nini. Naenda tu yani kwa sababu ya kula. Kwa hiyo siku nikamuita yule dada. Nikivyomuita pembeni, nikamwambia dada, samahani kuna 1 2 3, ikabidi nimuelezee situation. Nikamwambia mimi niliitwa na vitu vingine vya kumuongezea uongo ili nipate msaada. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kupata kazi, naomba unisaidie ili uanze kufanya kazi pale. Sasa hapo nimepiga hesabu ni beta nifanye kazi hapa, kwa sababu nishaona mazingira pale kuna wafanyakazi wana sehemu pa kulala, wanakula, wanafanya nini, japo hapo sijajua wanalipwaje. Ila mimi nikaona tu kupata hizi accommodations ni nzuri kwangu, kwa sababu kwanza sina pa kwenda. Nikisema nirudi Dar kule niishaga naenda kufanya kazi na afu pia kurudi kwa marafiki, yani unaona hai make sense. Kuna muda wenzio anasoma, afu pia unarudije, huna hela, ile imekata, huna pesa. So nikaa nimeongea naye, yule dada akaniambia sawa, hamna shida, mimi nitaongea na meneja, na kwa sababu nakufahamu kidogo nimekuonaona, na kwa hiyo hali ulioniambia nitaongea naye, hata asipokusaidia utakaa hata kwangu. Yani alikuwa mwema kidogo, nashukuru Mungu. Bahati nzuri akaongea na meneja. Alipoongea na yule meneja akakubali. Nilichukua namba yake nikamwambia basi akikujibu utanipigia, maana aliniambia baada ya kazi. So nikaa nimerudi pale guest nilipokuwa nimefikia. Usiku akanipigia akaniambia meneja amekubali, kwa asubuhi unaweza kuja tu na nguo zako na mizigo yako. Nikasema asante Mungu, kwa sababu pia yangu na mimi ndio ilikuwa inaisha usiku, yani nikiamka asubuhi labda nimpe hela siku mpya. Basi asubuhi nikanyanyuka na nguo zangu
nikaenda pale nikapokelewa vizuri, nikapelekwa chumba ambacho walikuwa wanaishi pia wahudumu wengine tayari kwa kuanza kazi. Mapambano yanaendelea. New Mermaid in town jamani.